Bwana asifiwe sana. Karibu tena kwa wakati mwingine ambao Bwana ametupatia kuweza kutiana nguvu katika neno lake. Kwa majina ni Gitao. Bwana amebariki, nimekuwa nampenda Yesu. Na leo tutakumbushana jambo moja ya kwamba mimi na wewe tumeumbwa katika mfano wa Mungu. Na Mungu alituumba ndipo sasa tuweze kuwa na ushirika pamoja naye. Ukienda kule mwanzo, mwanzo kitabu cha mwanzo, utakuta kwamba Mungu aliumba Adamu na Eva na akaweka katika bustani ya Edeni kwamba aweze kushiriki nao. Kila jioni Biblia inasema kwamba walikuwa naungana kwa moja. Na kwa sababu aliweka kwa Edeni, Adam na Eve wakapotea njia, wakaenda kula lile tunda na wakaweza kukataa kumtii Mungu na kuingia kwenye dhambi na mwana akawatoa nje. Vivyo hivyo naweza sema ya kwamba Adam na Eve walikuwa nafikiria nini? Vivyo hivyo Bwana ametuumba, ametuweka katika ulimwengu huu. Na mara nyingi tunakosa njia, tunaenda tunapotea, tunajikuta katika dhambi, tunajikuta katika shida na matatizo. Na Bwana bado anatuita. Aliweza kuwafunika Adamu na Eva na nguo na ngozi, kumaanisha kwamba damu ilimwagika kwa mnyama alikufa, ndiposa ukaweza kupata kufunikwa ile aibu yao. Na Bwana yuko tayari kuweza kutufunika aibu, lakini lazima tukaitike. Wakati Mungu ukiangalia katika kitabu cha Luka mlango wa 15 kuanzia mlango wa 14 kuanzia 15 kwenda 24, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mwaliko. Anajua wakati mwingi kusikia mwaliko watu wanafurahi kwa sababu kuna mapocho pocho, kuna vyakula aina mbalimbali na watu ushiba. Lakini huu mwaliko sio kwamba ni wa chakula, ni wa hali wa kiroho. Bwana anasema na tuita, na alipokuwa naita natoa mfano huu akasema alipoita watu walianza kutoa sababu. Mwingine alikuwa amesema ameoa, kwa hivyo alikuwa na wakati, alikuwa anaenda kuangalia kuweza kushughulikia ndoa yake. Mwingine akasema alikuwa amenunua vifaa vya ng'ombe kwenda kulima, kwa hivyo alikuwa anaenda kuzijaribu. Mwingine akasema amenunua mashamba kwenda kuangalia kuweza kulima. Na vyote vile hapa ambapo anazungumza, mimi na wewe mara nyingi tumeingiliana na misukosuko na masumbuko ya ulimwengu huu. Kazi, shule, jamii, uzungumza, maybe mambo mengine yote wewe unajua ama mimi najua pale tulipo na uhusiano na Mungu. Lakini Bwana anatuita katika katika sherehe hii. Umuhimu wa sherehe ni kwamba nataka tuweze kufurahia pamoja naye katika ushuhuda. Lakini mara nyingi tunatoa sababu na tunakosa zile baraka za Mungu. Wakati Agano la Kale, Musa pamoja na wanabii waliita wana wa Israeli, na mara nyingi tuliona pia walikosa njia ya kuweza kumkataa kumtii Mungu. Hata leo wana Israeli wengine hawamwamini Bwana. Mimi na wewe pengine hata wakati na Sauli na saizi hatumwamini Bwana, lakini anatuambia tuite, tusije tukakosa. Na akamtuma Yesu kwa mara ya pili. Zamani ulipokuwa unasikia huo mwaliko katika haya maandiko, mwaliko wa kwanza ulikuwa ni kuambia sherehe, kuna sherehe inakuja. Mwaliko wa pili ulikuwa unasema kwamba sherehe iko tayari. Hii sherehe wewe unaitika. Je, utakuja katika hii sherehe? Utakuja katika huu mwaliko? Utasikia mwaliko wa Bwana uje? Hatari kubwa ni kwamba tunaweza kosa kwa sababu tumeingiana na mambo mengi sana na tukataa kusikia Bwana. Ninaomba ya kwamba maandiko haya yatatusaidia siku ile na yatakutukumbusha kwamba Bwana anatuita. Waje tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uishie milele, wewe ambaye ni mwanzo tena mwisho, Alfa na Omega, Bwana kimbilio, Jehova, hakuna Mungu kama wewe. Tazama Bwana, ulimtuma mwanao Yesu Kristo hapa ulimwenguni kutualika katika mwaliko huu Bwana ya sherehe kubwa ambao Bwana umetuandalia baada ya maisha haya mfalme wa mbinguni. Inaomba Bwana kwamba yeyote anayesikia sauti yako wakati una saizi Bwana, hakuna yeyote atakayekosa kusikia mwaliko huu Bwana, na tutaitika na tutakuja kwako mfalme wa mbinguni. Hatari ni kwamba shetani anaweza tuzunguka na mambo mengi na kugandamiza na mambo mengi tukiweza kukataa kusikia sauti, lakini naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ikiwa kuna kizuizi chochote Bwana ukakiondoe. Samehe makosa yetu Bwana, ukatuinue Bwana, mbariki kila nafsi na kila roho ambayo inasikia sauti yako mchana huu wa leo. Ni katika jina la Yesu Kristo na mwokozi mwombezi wetu, amen. Bwana akubariki. Ninaomba kabisa ukaweza kushiriki katika ujumbe huu na marafiki na maadui na majirani. Hebu kaweze kushiriki ushuhuda huu na watu wote ambao wanaweza kuwa. Bwana akubariki sana. Amani ya Bwana.